Ebana mambo vipi watu director T-ROMMYX. I hope mna enjoy ninavyozidi kuwafundisha. I hope mnanipenda na ndio maana najua mnanisumbua sana kwenye comment. Kuna watu nimeweka namba ya simu hapo, kuna watu wananicheke. Bana director vipi, mbona tuone vitu vipi? Sio kama nimekaa kimya na sio kama si wapi vile vitu venu ambavyo mnavyovipenda. Na hapa vitu lakini niliona nikae kimya kwa sababu nilitaka kujua mna nini, kwa sababu nishatoa tutorial baadhi ya vitu mnavyovipenda, but nikasema okay, hawa watu wanapenda nini? Hebu ngoja nikae kimya. Nimekaa kimya ili kuwasikiliza nyie mnataka nini. But nivo nimepata simu nyingi, nimepata comment nyingi, watu mkiwa mnasema mnataka kujifunza sio kitu gani na kitu gani. But leo nakupa kitu kimoja ambacho ni msingi sana, watu hawapendi kujifunza, au watu wanajua na wazaga hao tunafanyaje. So hii ni trick kwa mtu ambaye anapenda kutumia hand, labda anapenda kutumia kamera ya mkono hivyo. Unajua unataka kushika kamera hivi. Hii ni trick kwa ajili yako, na hii inafundishwa kwa mtu ambaye umeshoot labda video alafu ukashangaa video yako ina shake shake, kama ni music video, kama ni documentary, kama ni kipindi, kama ni harusi, kama ni kitu chochote ambacho kinahusu ambacho wewe umeshoot video lakini kamera ina shake. Wazungu wanakuambia wanaita stabilization. So stabilization au kustable. Kwa mfano mimi napendaga kushutia handheld, napenda kushika handheld kama na shoot kwa mkono nikitaka kufanya kazi zangu. Kwa maana hata mkono wangu ukicheki sina wasiwasi, nitaingia kwenye kompyuta, nitaenda nitastabilize ile kazi, alafu utaona. Ni kuna vitu vya msingi sana ambavyo wewe unatakiwa vijue kabla hujafanya kazi. For example, chukua deal la music video. Budget inasemaje? Unaangalia budget ya mtu wako unayetaka kufanya naye kazi, labda umemwandikia vifaa unavyotaka kwenda kukodi, hana budget kwa ajili ya gimbal. Hii ni kwa ajili yako. Umeshoot video ambayo unahisi na shake shake, hii ni kwa ajili yako. Naweza kuelekeza. Kwanza kitu ambacho unatakiwa kufanya wewe unaposhika kamera, cha kwanza kwenye lenzi. Watu wanaotumia hizi kamera za Canon sana sana, kwenye lenzi kuna sehemu inaitwa imeandikwa stabilization, ambayo naweza nikakuonyesha. Nipe hiyo lenzi hapo. Hii ni lenzi ya Canon. Hii lenzi ina button hapa, ina button 3, ina button 2. Kwa yes, kuna ambazo na button 3, ina button 2 ambayo ni ya lock, ambayo na lock usizoom kama hivi. Sio, unanielewa eh? Lakini hii haina lock. Hii ina AF, ina AF na MF. AF ina maana ni autofocus. MF ina maana ni manual focus. Alafu pembeni huku kuna button hii hapa. Hii button imeandikwa stabilizer. Kama unajijua huna gimbal, una shoot na mkono, kama una lenzi, haijalishi, kuna watu wanatumia lenzi 18-55, ndio watu ambao wanafanya hizi kazi za bei rahisi. Wengi wana lenzi hizo ndogo, mtu ana D600, ana D550, ana ngapi, au hata una 50mm. Kwa wale wenye lenzi ambazo zimeandikwa stabilizer, usiweke off, weka on. Utakapoweka on ndo utakuwa umeweza kufanya ile trick yetu ambayo tunaenda kujifunza leo. Utakuwa umefanya kitu kizuri. So umemaliza kushoot, umemaliza kufanya kitu chochote, yani wala usipate tabu. Njoo kwenye Adobe, fungua Adobe, kuna neno linaloitwa Warp Stabilizer. So for example mimi nimeshoot video hii hapa, ni ya Nikimbishi, nadhani mnafahamu sana nyimbo. Nikimbishi, welcome to Gambo. Hii video ukiangalia jinsi nilivyo shoot, sijui umeelewa, jinsi nilivyo shoot na ilivyokuja kutokea ni vitu viwili tofauti. Sio, umeelewa? Ni vitu viwili tofauti. So, leo mimi nitaenda kukuonyesha. For example, mimi nimeshoot hivi. Huko Kenya na Uganda mugamba che. Welcome to Gambosh. Burundi na Rwanda mugamba che. Welcome to Gambosh. Usijui, unaona eh? Unaona eh? Anda mugamba che. Welcome to Gambosh. Burundi na Rwanda mugamba che.
Welcome to Gambosh. Unaona video ina shake. Sijui unaelewa. Video ina shake shake. Video ina shake shake. So hicho ni kitu kibaya ambacho lakini leo naenda kufundisha jinsi ya kufix. Unatakiwa ukishoot kitu kikae kama hichi. Unaona hii mimi nilishoot na gimbal. So watu wa gimbal wanafaidi sana kwa sababu wanaela. Angalia shot jinsi ilivyo. Ona na move eh. Urafiki yangu anaitwa teen shot. Huyo anaitwa teen shot. Kusoma mwanangu big. Yeah. Umeona huyo ni teen shot. So nadhani unaona balala gimbo. Watu wanatumia gimbo vitu kama hivyo. Vitu vya kama hivi ndio vitu vyao. Nadhani unaona picha vya kwa stable. Ukirudi hivi. Anzisha basi. Unaona? Hii kidogo ilikuwa na nani? Watu ambao wako na nini nadhani unaona watu wa gimbo. Unaona picha inapo move eh. Unaona? So kwa mtu ambaye wewe huna gimbo. Sijui umeelewa? Kwa mtu ambaye huna gimbo, una shot kama hii ambayo mimi T-ROMMYX ni shoot welcome to Gambo. Sio na tatizo. Lombi nenda kufanya. Welcome to Gambo. Ni njia rahisi tu. Kuhitaji sijui nini. Kompyuta yako nini, unahitaji sijui weje. Sijui nini unaelewa eh? Unachohitaji tu ni uelewa. Unaelewa? Ni uelewa na kunisoma hichi ninachokufundisha hapa. Ni uelewa. Unaelewa eh? So unachukua clip yangu hii hapa na ikata na iweka chini hapa kwenye nani na kuja kwenye editing. Mimi napenda kutumia kwenye assembly. Napenda kuedit hivyo. Ah, nakuja kwenye effect na search kuna kitu kimoja kinaitwa warp. Hii ipo kuanzia kwenye Adobe 2015 kupanda juu. CS6 sidhani kama inaweza kuwepo hii effect, lakini pia na imani itakuwepo. Lakini kuanzia mtu mwenye Adobe 2015 itaweza kufanya kazi. Ona, naandika warp. Hii hapa chini imeandikwa warp stabilizer. Stabilizer unachukua clip effect unakuja unaidondosha hapa. Itakwambia analysis in background. So wakati iko hapa inahesabu sekunde. Ukitaka kujua inahesabu sekunde unakuja kwenye effect. Unaona eh? Inakwambia hapa itatumia itakuonyesha hapa. Unaona? Itatumia dakika moja. Kwa hiyo tunaisubiria ndani ya dakika moja video yetu wana stabilizer. Itatumia 1 minute. So hichi kitu mnachokifanya, so kwa mnakuta mtu labda ameshuti, sometimes hata umeshuti na gimbal, lakini gimbal lenyewe hujalibalance vizuri, kwa video imekaa iko stabilizer lakini haiko smooth. Unajua eh? Ukibalance gimbal vizuri shot ndio inatulia, lakini unakuta mwingine hajui kubalance gimbal, kwa ameichukua ameweka tu gimbal labda hajaibalance, hajui ikatoa kukodisha tu, anataka kushutia gimbal, hajui kutumia gimbal. Kwa hiyo pia ukiweka shot yako sehemu kama hii alafu ukaona umeshoot na gimbal lakini mbona haijakaa vizuri, pia una looks unatokea utumie warp stabilizer, itakusaidia tena. Kwa mtu ambaye umetumia gimbal itakusaidia sana, kwa sababu itakusaidia makosa mawili matatu tu itakuclear. So nadhani naenda kumaliza iko 99. Yes, ina stabilizing tuone. Yes, tuangalie tulichokifanya. Before ilikuwa ni hivi. Unaona? Hiyo ndio ilikuwa before. Unaona? So after, turudi kwenye after baada ya kustabilizer. Unaona? Nadhani umeelewa point yangu. So kama yule mwenye gimbo tu. Unaona? Yes, hivyo nadhani utakuwa umenielewa vizuri, utakuwa umenipata na utakuwa umejifunza kitu. So hichi kitu ni kitu muhimu sana. Yaani kwa watu ambao wajanja kama mimi, kwenye video yangu asilimia nyingi sana natumiaga hii stabilization. Mwanakona sometime naona nimepewa budget ya msanii, labda msanii anataka kushoot video na mimi. Naangalia msanii, naona bisa okay, anakwambia bana mimi nina shilingi 700,000.
Wanambia sala kisaba, tunazia kushutu la kisaba. Nakuta msanii anakuja na alamika. Alamika pale, unaweza kuona, unaweza wambia blaba na la kisaba. So la kisaba ukipiga mesabu. Ila pia ikumbukwe, mimi naanzia kushuti music video kwa shilingi laki sita. Hicho kitu ambacho nataka mkielewe. Ukiona laki sita kwa video moja, naweza nikakusaidia kushuti. But budget kabisa, ni minimum tunaziaga milioni mbili. Lakini kwa wale wenye video za budget ndogo, na nitawasaidia kwa shilingi laki sita. Okay, sasa, nadhani hapo umenielewa. Kwa hiyo unakuta mtu ana budget ndogo, bana sikiliza T-ROMMYX bana mimi nina laki sita. Unakuta mwingine anakuomba ana laki tano. Sasa unapiga mahesabu. Laki tano kwa video ni kitu ambacho hapana. Unajua eh? Ni kitu ambacho hapana. Ukikodi nini inakuwa ni hela ndogo. So unaweza sinikusaidia kwa laki saba. Kwa laki saba unapiga mahesabu gimbal yenyewe kukodi sijui ni laki moja na nusu. Sijui kamera, sijui na vitu vingine inakuwa ni bei mbaya kidogo. Kwa hiyo unaona bisa okay ukodi gimbal unatumia tu kawaida. So unapotumia kawaida ndio vitu kama hivyo. Kwa unachukua tu stand za kawaida zile, unashika kamera mkononi, ukishika kamera mkononi kwenye kubalance, sio ndio unabidi utumie vitu kama hivi hapa. So unadhani unaona hii kabla. Unaona hii short level ka? Unaona? So tuchukue tuweke ile wall stabilizer ya kwenye effect hii hapa. Wall unaandika unajua kwenye effect unaandika tu hapa wall, unaelewa eh? Wall unaiweka, tusubiri tuone itakavyokuwa. Kwa kuwa clip ni ndefu nafikiri itachukua dakika nyingi zaidi, sio dakika tatu. Yes ni kweli imechukua dakika tatu, naona dakika mbili inaenda ina stabilizer. So ni vitu kama hivi, lakini mimi naomba msisahau tu yani vitu kama hivi ni muhimu sana. Na kabla hujaanza unatamani kushoot, unatamani kuedit, unatamani kufanya kazi yako, make sure yani una vitu property. Yani natamani kwa watu ambao una hela ni vyema mkanunua gimbo na nini, vitu kama hivi ni japo makosa kama haya yanatokeaga, lakini yafanye, usiyafanye tu kwamba yani usitengeneze kitu ukatengeneza kosa. Yani kwamba unaanza kazi alafu unawaza tena kukuta uja unakosa kama nitaenda nitastabilize. Sometimes yani hii issue ya kustabilize ichukulie wewe ni kama kosa, yani umeshoot imetokea tu yani hapa bana bini stabilize, lakini sio kwamba unashoot video kwamba nitaenda kustabilize kwenye computer. No, sometimes stabilize hii inakataaga, inakuleteaga manjegeka, inaletaga miayusho kwamba una stabilizer picha inakuwa ina crop inakuwa ndogo, kwa sababu unaona picha ikiweko full frame na hapa picha iko full frame. Ukistabilizer ina crop kidogo kwa 20%. So unapoteza nini unasema? Unapoteza haipotezi quality ila ina zoom kidogo. Haipotezi quality kwa hivyo. Ila ina zoom kidogo. Kwa hiyo mimi natamani watu mnao shoot tu vizuri. Umeshoot, umeona tu hii shot yangu hii. Isho tiyangu kama hajakaa sawa, ndo unaistabilizer. Kwa sababu ukistabilizer, kompyuta nafanya kazi kubwa. Una kama hapa kompyuta angu, una chini hapa red line. Una chini hapa vitokea mstari mwekundu. Kwa hiyo, kwa sababu ya hii effect. Kompyuta nafanya kazi kubwa, siyo kitu fangi nafanya kazi kubwa, hii nafanya kazi kubwa. Kwa hiyo, sitamani kwamba wewe una shoot tu mkono, bana tunaingia location tu, na siyo ni movie, siyo nini. Hata kwenye movie za utumia. Movie tu una shoot, nitenda kustabilizer, no. Tumia hii stabilization for just in case. Nadhani unanielewa nikwambia for just in case. Yaani fanya kama dharura kwamba umefika kwenye editing unaona uelewi. Unaona mimi hapa sielewi hapa. Hapa ngoja nitumie tu stabilizer. So hicho ni kitu ambacho unachotakiwa kukifanya. So na jingine na vitu vingine tuzidi kupambana. Hiyo shot tunaiona hapo nimetumia Canon 750 na ni kamera ndogo tu. Lakini kutokana na settings zangu mimi ninazozifanya ndio maana umeona imekaa hivi, imekaa vizuri. Unajua watu mnaulizaga sana, bana unafanyaje? Unaona makosa nilikuwa nimekwambia. Unaona hii picha imecrop sana paka imeweka nyeusi. Hiyo haya makosa yanatokeaga sana kwenye nani. Lakini anyways tunaweza tukaangalia. So mara ya kwanza ilikuwa iko hivi kabla tuje stabilizer. Unaona? So na picha na vishikishike. Si umeelewa eh? So
baada ya kustabilizer imecrop sasa, unaona yes, picha, unaona picha imetulia, unaona picha imetulia, hata hata movement inaenda sawa, unaona. Yes, I hope umeenjoy sana, na cha kufanya cha msingi sana, naomba usubscribe ndugu yangu. Unapo subscribe unanipa mimi nguvu ya kuzidi kukufundisha. Najua watu wengi mnapenda sana, blaza tunataka kala fulani, tunataka kala fulani. Sasa hivi nitawapa hiyo kala, lakini nahitaji mbonyeze alama subscribe na uingie kwenye comment hapo chini. Naomba uniambie nini unataka kujifunza. Kwa wale watu ambao wanahitaji lat, naomba unicheki, namba yangu iko hapo chini. Kwa mtu ambao umeshoot music video yako, hujui unafanya rangi vipi, labda hujui umeshoot picha imekuwa flat sana, hujui unaifanyaje, nicheke hapo, nitakufundisha jinsi ya kufanya rangi. Pia kama una video yako nitumie mimi, ukinicheke tunaongea, nitakufanyia color grading, chochote unachohitaji, unataka lat, unataka transition, unataka kufundishwa nini, cheki namba zangu ambazo ziko hapo chini, naweza nikakufundisha. Cha msingi sana tunachofanya, unabidi bonyeze alama ya subscribe ambazo hii ambayo iko hapa chini, ili mradi kila video yote ambayo inatoka wewe usikose. Umeona sasa hivi kuna vitu vizuri sana, zani unaona kabati langu hapa nyuma lina vitu vingi na vyote unahitaji kujifunza. Je, bila kubonyeza alama subscribe hivi vitu vitakuwa vinakupita, maana kila kimoja kinatakiwa kifanyie review. Kwa hiyo usisahau kusubscribe. Nakupenda sana, I hope umeenjoy, nakupenda sana, usisahau kusubscribe, tukutane next week.